lazima tusimame na yule ambaye atakayetupigania ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Hapa Yesu anasema nimewaombea. Na hata wale ambao nimewaacha na wale watakao kuwako tayari tumeombewa. Haleluya. Kama tumeshaombewa na Mungu, tumeombewa na Yesu ili tuweze kuwa kamili na wale watu ambao sio ulimwengu huu. Kuna watu ambao unaona wanaenda mbinguni lakini hawaendi. Maana dunia inawapenda. Siku moja nilikuwa nazungumza nikisema hivi. Kama injili yako watu watakupenda, chunguza hiyo injili. Pengine ni fake. Wanashwesa. Lakini Yesu mwenyewe anasema nini? Maneno haya aliyasema Yesu akinua macho yake mbinguni, kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika. Mtukuze mwanao. Ili mwana wako naye akutukuze wewe. Haleluya. Saa imefika mpendwa. Umtukuze Yesu ili kwa machadhibu ambayo unayoyapitia Yesu aweze kutukuzwa mbinguni. Yesu aweze kujidhihirisha na kusema kwamba wewe si wa dunia hii. Wewe si wa miungu. Wewe huna miungu za hapa. Excuse. Lakini kama utakuwa na mambo ya hapa, watakupenda. Hallelujah. Watakupenda sana. Bindu anasema mambo ya miseto. Miseto ita watakupangia. Hata kama ng'ombe iko hapo atakwambia. Hata kama imezaliwa ya kuja kula miaka ngapi atakwambia, watakwambia. Lakini mimi kwa kusaidia waniambie kitu chochote. Maana yake sio hapa. Hallelujah. Tendo kung'ang'ana na kutoboa. Vile Yesu alisema mimi nimewaombea na nimeona siwa hapa. Vile nilichukiwa. Na hata nyinyi kina Simoni Petro naona mkichukiwa. Haleluya. Na akasema hawa nimewalinda, lakini kuna mmoja tu ambaye atakaye nisaliti. Maana alikuwa amejulikana. Haleluya. Wapendwa, kama injili ya sasa, watu wanasema ati kuna injili ya digital. Mimi mambo ya digital injili sijaipitia. Nimepitia injili iliyo kavu.